بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال مصطفى صلوات ربي وسلامه عليه: فإن استقى الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وإياكم من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، نمشكر الله سبحانه وتعالى جل جلاله من يكو شكري ومن يكو محد ومن يزي منه سبحانه وتعالى. ونقزام السلام إن شاء الله تعالى ننكم بوش كتك أمبي قوامب روى يمهي موسانا كبيسة روى يو أمبي قوامب يكوباتير وكتك علمان أما كتك شدان. نقزام السلام كما ambaye kwamba wakosha mvere wa kusola ama wakosha mgosi wa kusola, basi yero na dawa yako na dua yako aya Qur'ani katika surat al-Qasas. Ndugu yangu Muislam, kama hauna nyumba ya kuikala, ambaye kwamba una nyumba ya kuikala, una mahali ya kuikala wabona mwederbi, ama kwamba una mahali ya kuikala, basi na dua ya kusoma upate nyumba kwa haraka sana kabisa. Ndugu yangu Muislam, kama uyuja ambaye kwamba huna kazi, ama uyuja hukupata kazi, ama uyuja hukushegea kazi yeye ambaye kwamba, na dua nawe ambaye kwamba usome dua hiyo, umtawakale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na upate kazi ya muhimu sana kabisa katika kazi bora sana kabisa. Ndugu Muislam, yalukana mie katika kilipu yangu ino, na nisora balani kilipu yangu unaipata ama inakubwira, kila ndugu Muislamu mburize apate kumanya dua ye kazi mbwani, dua ambaye kwamba ya ndoa mbwani, na dua ambaye kwamba ya kukapata nyumba ya kuikala, ambaye kwamba ndugu Muislamu ni katika dua ya muhimu sana kabisa. Ndugu Muislamu, dua hiyo ambaye kwamba iliombezwa katika mmoja katika manabi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabiullah Musa alayhi salatu wassalam, huwa aliombeze wakati ambaye kwamba apatigwe ni khauf, ambaye kwamba na uoga. Ndugu Muislam, Allah Subhanahu wa Ta'ala achiga ambaye kwamba fakharaja minha khaifan, Musa alayhi salatu wassalam kafosa ambaye kwamba Masar, ambaye kwamba kaita Madian, ye ambaye kwamba anaoga akumnyirika ambaye kwamba Firaun na'latullahi alayhi. Musa alayhi salatu wassalam fakharaja kafosa minha khaifan, Musa kafosa kaya ya Masri Egypti, kafosa ye ambaye kwamba anaoga. Fakharaja minha khaifan yataraqab, wakati kafosa kaji ambaye kwamba kagamba kwamba qala rabbi najini min alqawmi aldhalimin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani ni kombola katika kundi ambaye kwamba dhalim, ambaye kwamba Firaun na majeshi yake amekoma, Mwenyezi Mungu ni kombola Subhanahu wa Ta'ala katika sharia ambaye kwamba soni honyes. Ni katika dua Muhammad Nabiullah Musa alayhi salatu wassalam ambaye kwamba, yani Qur'ani yake tira qisas, fa kharaja minha khaifan yataraqab qala rabbi najini min alqawmi adh-dhalimin. Musa alayhi salatu wassalam kafasa Misri Egypti, yani kaita ambaye kwamba Madian, wakati akaita Madian akaji kama Nabiullah Musa alayhi salatu wassalam, yeye ambaye kwamba anaoga, hana mvere, hana kazi, wala hana mahali ya kuikala. Musa ni kahoti, yani ambaye kwamba mahali ya kugona hana. Musa hana mvere, ambaye kwamba mahali ya kujamiza raha hana. Musa kazi ya kushege hana. Ni fakhir, kazi hana, mvere hana, nyumba hana. Ruzamu Muislam, aya hiyo ama dua hiyo Nabiullah Musa alayhi salam asomire, itengeleze kwa makini sana kabisa, na ikufae kila yuja manachicha kwa ula mgosi ndo wa halali, nasoma dua hiyo na apate mgosi wa kihalali.
na kila mwanachirume ambaye kwamba anasoma aya anasoma dua hiyo na apate mwanachiche ambaye kwamba halali sana kabisa kwa haraka tena, na ule yose ambaye kwamba hana kazi hakupata kazi anasoma aya hiyo na apate kazi kwa haraka sana kabisa, na ule yose ni homeless ambaye kwamba yani homeless hana mahali ya kugona, agona mwezi derby, nyumba hana, anasoma aya hiyo ambaye kwamba apata nyumba kwa haraka sana kabisa. Ndugu Muislamu, nabiyullah Musa alayhi salatu wassalam فخرج منها خائفا يترقب قال ربي نجني من القوم الظالمين. موسى كفو صامبي كما مصر كيتامبي كما مدين وكتكيت نبي الله موسى عليه الصلاه والسلام اكيتا امبي كما مدين ولما توجه تلقاء مدين وكتكفو صامبي كما كيتا مدين نبي الله موسى عليه الصلاه والسلام ككبيره امبي كما وذناتي تشوايدي امبي كما قديم امبوزي اما قديم قديم مفوغو ياو ketika mbuzi zao امبي كما قديم. Musa alayhi salatu wassalam, Qur'ani ambaye kwamba ina kisasi nyingi na nyingi sana kabisa. Wakati ambaye kwa Musa alayhi salatu wassalam akaita kaji kambe kwamba yani noaita kubura wachiche waidi wa kudiwa mifugo. Musa kaji kambe kwamba kengira hasi hamti noaona wachiche waidi ambaye kwamba wandere wakudima katika mifugo ya mazi hakudako ya mwira. Nabiyullah Musa alayhi salatu wassalam noamdal bidha ambaye kwamba awatekele mazi ambaye kwamba awanyesi. Fasaka lahuma thumma tawala ila dhil. Musa alayhi salatu wassalam fasaka lahuma wachicha waidi ambaye kwamba kawanyosa mazi. Thumma badake na wila Musa alayhi salatu wassalam tawala ila dhil. Kawuya ambaye kwa kahutuka kengira ambaye kwamba hechi dhulicha kajaneri awali na kahumuzika. Ambaye kwamba nawa meza dua kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Akengira siomti, kawarabia, kawekawanyeswa, wajanako ngamazi ambaye kwamba walimaji, wachiche waidi ambaye kwamba bikra. Taim, Musa a.s. fasaka lahuma kawekawanyeswa mazi, thumma tawala ila dhili, badake kawuya haji homti waki ambaye kwamba neri. Wakata kawuya kaji ikakwamba na wila Musa a.s. kawambeza duwa sino makaduwa iyo ambaye kwamba ikungi igwa mro kaneva anamurugu hana mahali ya kuikala. Kaneva ambaye kwamba anamurugu hana mvere ama hana mbosi ama hana kazi, dua ya kungua asome dua sino. Ndugu zangu salamu, fakala Musa na agama kwamba thumma tawala ila dhilli kawiya ambaye kwamba kahutuka kawiya ambaye kwamba hasomti. Fakala na wila Musa alayhi salatu wassalam agama kwamba rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Musa alayhi salamu kwamba qala hadha faqala kama rabbi mwenyezi mungu wangu inni miye lima chia anzalta unserezeze weye ilaya katika miye kwangu miye min khairin katika khairi faqirun mnungu na hitaji na unga mnungu ninkha. Musa alayhi salatu wassalamu kafosa mese kaitambe kwa Madiana. Wakati kaita Madiana kaji kambe kwamba kakubula watu hakuishi. Musa alayhi salatu wassalam no ingira hasi hamti ambe kwamba ya kuhumuzika asechi zuri. No ambe kwamba ona wachiche waidi bikira wakudima katika mifugo ya mbuzi. Nabiyullah Musa alayhi salatu wassalam akawa na dhaji ambe kwamba warafada utena wachiche wandere kawa basa kasogera. Akasogera kaji kambe kwamba kawuza munga mbwani kwa gamba cha ungamazi lakini kwamba chukua bwira mare. Nabiyullah Musa alayhi salatu wassalam no asolo wedhani akate kiramazi ambaye kwamba kawanyeswa wakwanya akajika. Musa alayhi salatu wassalam no awi ambaye kwamba yani komti wa kihaja kale no ambeza dua kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Faqala no agama Nabiyullah Musa alayhi salatu wassalam rabbi Mwenyezi Mungu inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala rabbi Mwenyezi Mungu wangu inni miye lima chia anzalta unsareze miye ilaya kwangu miye unsareze untaagaireme min khairi katika katika khairi faqiru mnungu ambaye kwamba ninka na hitaji mnungu ninka. Musa alayhi salatu wassalam yeye kala hivyo wachichaji ambaye kwamba kanyeswa mazi waitazao wauya kunyumba kwao waharee mifugo ama wevuza kunyumba mifugo wakaji kambe kwamba Nabiyullah Musa alayhi salatu wassalam yeye kale haji hechi zuri. Musa alayhi salatu wassalam
kabasi gwani mwana chiche katika waja waidi awanyeshwa mazi mwakeni ambasi za Nabii Musa alayhi wasallam kamgamba ya Musa ambaye kwamba yani hawamani za kama Musa mali wamgamba chiche tata kuitanga yani wana chiche waja wakaji ikawaita kwao wakahare mifugo wakaji ikambaye kwamba wavuza habari kwa chichao tate ambaye kwamba kuna mtu ambaye kwamba mfanafani kiasi fanafani vino yani ke karama halimti chunga ambaye kwamba kunywa mazi katisaidi ya kachihamazi na mbuzi tosa katihamazi kazi warabi ya mbuzi zetu ambaye kwamba namga babasi mruyo kamuita geni na kwa kutuma yumwenga ambaye kwamba ya kuja na chigia kakumsola Musa akabwa tatata kuitanga naam fajaatuhu ambaye kwa Musa kabasi igwa ihidahuma wanachichaja waini yumwenga kenyamba size tamshi ala istihia iye ambaye kwamba kujenda tamshi ala istihia iye ambaye kwamba kujenda na vigabaki tena ya nasoni yani anasoni sana kabisa Musa anasoni pia mwechana amekuwa pia anasoni qala tabe kwa mwanamgamba inna abi yad'uka tata ambaye kwamba kuitanga tata ambaye kwamba kuitaja kuitanga kwa sababu gani yezia ka ajra ma saqaita lana tata ambaye kwamba akakwinge katika malipo kwa chia uchiwarabi yetuwe uchingire mazi na hola tuzingire mazi uziwarabi uzinyoshe mazi tata akuitanga akuhe malipo Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam akafungua mfarji mara ya kwanza yeye ana huzuni ana nyumba ana mvere ana kazi kafungua mfarji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala falamma jaahu wa qasa alayhi alqasasa wakati akaita amekwamba kamba sa Musa alayhi salatu wasalam Musa kengeroni woga mara ya kwanza huyo ambasize maulama mufasiri kamba kwamba Nabii Allah Shuaib alayhi salatu wasalam. Uyarekaza na waidi ba Nabii Allah Shuaib. Omana gamba ambaye kwamba sa Shuaib male na katika mru ambaye kwamba Abdul Saleh ambaye kwamba mtu wa Mwenyezi Mungu ana amali zaidi. Naam. Wakati kamba sakaji kama Musa alayhi salatu wasalam wa qasa alayhi alqasasa Musa ambaye kwamba kingro woga. Qala naam gamba vile mwani vile ambaye kwamba yani huyo ambwire ya hamana uke Shuaib chini diba ama nagolo kile ni Abdul Saleh chini diba. Qala kam gamba la taqaf sanawu Musa alayhi salatu wasalam najawta min alqawm adh-dhalimin yani kubadbadika kwa kundi Firaun na'atullah alayhi na majeshi yake yani kubadbadika kwa kundi ambaye kwamba dhalim liko likukome likunga likudibia sana kabisa kuingira mamkono ambaye kwamba mha kuingira amana yani mha ambaye kwamba kunga kulinde tuli ambaye kwamba kuiza nyumba ina sharafu sana kabisa aho ambaye kwamba Musa akapata nyumba mahali hakudega na mwembago ni hasi homti na na huzuni Musa kapata mahali ambaye kwamba hakudega hakuikala mashaallah wakati akapata nyumba kaji kana Allah Musa alayhi wasallam qalat ambaye kwamba ni amgamba ihdahuma washaka wa waidi ambaye kwamba wachaja waidi mwenga wake na amgamba chichamu tate ambaye kwamba ya abati tate istajiruhu ambaye kwa mlipe inna khayra man istajarta alqawiyyu alamin katika ambaye kwamba khairi ya kulipa mtu ambaye kwamba yashegena nguvu zake sana kabisa ni chindu aminifu chini sana kabisa tate mlipe mwenye malipo yake qala ambaye kwamba Shuaib ama qala Abdul Saleh huyo ambaye kwamba naga matekeleza mwanangu malipo ya kulonga ya mwani malipo lengigwe kazi lengigwe mvere napate mahala kuishi ambaye kwamba napate hashallah Qala ambaye kwamba naagama kwamba inni uridu Musa mimi naunga mwani an unkihaka ihda bnataye hatain mimi naunga ambaye kwamba nikuloze nikufunge ndoa wachichangu wa waidi ambaye kwamba hatain mwenga wake nikufunge ndoa msole hashallah Nabii Musa alisema dua kalaombeza dua gani qala rabbi in qala rabbi lima anzalta ilayya min khairin faqir dua ya Muhammad sallam ni dua ambaye kwamba kaneva kuna mvere na upate mvere kama huna mgosi utapata mgosi kama huna kazi unapata kazi kama ambaye kwamba dua hiyo ambaye kwamba huna mali ya kuikala we homeless unapata nyumba ya kuikala hashallah muzamu islam na wilahi Musa alisema kwamba kwamba qala hada ambaye kwamba Shuaib ama Abdul Saleh kwamba kwamba inni uridu mimi naunga ambaye kwamba an unkihaka ihda bnataye hatain na ngali kuloze katika mmoja wa changwa waidi yuma na kuloze نعم على ان تاجرني ثمانيه حجج انا نكفي ماليبو ناكغوسم شغال وحيغو ماليبو يا ميا كام 8
ما شاء الله. فإن أتممت عشرا أما يكون فمن عندك كان هناك ميشميك كومينه ميكا من الكونتراكت مالي ونوغا زميكا كومينه ميكوما نويومين حاشا لله موسى كاباتا كازي كاباتا مفيري كاباتا نيومبا كويكالا مزامو سلام ندوى يا مهم سانا كابيسا قال ربي لما انزلت الي من خير فقير حاشا لله مزامو سلام ندوى يا مهم سانا كابيسا chogi wa duwa yambe kwamba chi lazima kuisoma wakati wose kama huna mvere soma duwa hiyo wakati wose tawakala Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala unapata mvere nezee mwenye na vigaza yake mwenye kama huna kazi soma duwa hiyo yambe kwamba ikatulia yani kazi ni kubasi yenyewe yani kama ambaye kwamba huna mahali kuikala au home life nyumba huna mbwani basi soma hiyo tu tulia nyumba ndio ipate yenyewe yambe kwamba imazi ndio kama wewe mfungula wako suno mashe bikira na kubasi mwenye kazi ni kubasi yenye ndo za Uislamu doa muhimu sana kabisa qala rabbi lima anzalta ilayya min khairin faqir za Uislamu inshallah utakaloka nami katika African Islamic Media YouTube channel sana uzimije subscribe ambaye kwamba upate mawaidha mengi mbalimbali katika lugha mbalimbali mashaka mbalimbali ambaye kwamba unafaidike mengi na mengi sana kabisa yemrani mwedini ya Kiislamu za Uislamu kilipia yangu inakubwira sala bana ambayo kwamba kila ndugu muislam mkumbushe dua hiyo dua ya muhimu sana kabisa ni dua ambayo kwamba ikungigwa waislamu wagaruke ambayo kwamba waizingatie sana kabisa kama huna mvere soma dua hiyo kama ambayo kwamba huna mgosi soma dua hiyo kama ukakosha mgosi soma dua hiyo kama ukakosha mvere soma dua hiyo kama ambayo kwamba huna kazi soma dua hiyo kama ambayo kwamba una mala kuikala soma dua hiyo dua dua gani qala rabbi lima anzalta ilayya min khairin faqir Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qala rabbi Mwenyezi Mungu ambaye kwamba lima anzalta ilayya Mwenyezi Mungu wangu ambaye kwamba chia ambaye kwamba ustareze mie min khairin katika khairun faqir mnunati nachihitaji mnunguninga subhanaka allahumma rabbana bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk والله أعلم وبالله التوفيق